Familia zaidi ya 2000 za wavuvi zinazoishi katika ufuo wa ziwa Victoria eneo la Luanda huko Homa Bay zimenufaika na teknolojia ya kusafisha maji ya ziwa kwa matumizi ya nyumbani. Ni hatua ambayo itawasaidia kuepuka maradhi ya mara kwa mara yanayosababishwa na maji pamoja na mazingira machafu. Mtambo huu wa kusafisha maji ya ziwa Victoria umeleta mwamko mpya kwa wakazi ambao wamezoea kutumia maji chafu na kuambukizwa na magonjwa kama vile kuendesha na homa ya matumbo. Ni uvumbuzi ambayo unatazamiwa kuwasaidia kuimarisha maisha ya wavuvi hawa ambao hutumia hela nyingi kutibu magonjwa haya. Ziwa Victoria limekumbwa na changamoto ya mazingira duni ambayo yanasababishwa na uchafu unaotiririka kutoka kwenye viwanda na mifugo. And this water is actually contaminated with a lot of fluoride. So basically people don't drink it. They don't even use it for washing. So in this case, once you remove all the sediments, once you remove all these minerals that make it very difficult for people to use it, that means they can actually now use it for washing. They have loved it. They have been involved, actually engaged from the time that, from the moment we came in. These rural places are underserved, so most of the people still take surface water or water from a borehole, but that's also maybe contaminated. So we see that there's a need to go to these rural places and supply these people with better water. Ni miradi ya wakazi wa Luanda kwa ushirikiano na shirika moja lisilo la serikali ambayo inanuia kusaidia maisha hasa ya watoto katika msimu huu wa tandavu ya COVID-19. We have been going to fetch water in a distance. Unapata ya kwamba tunaweza toka saa 9 usiku tukienda kuchota maji and it is a line. Alafu tunachelewa huko, ukirudi watoto wameenda shule kama hawajakunywa chochote. The water has passed through reverse osmosis, so it's very clean. It doesn't have like sediments and salt. It's already filtered through reverse osmosis, so the water is very clean for human consumption. Kwa vile uvuvi ni mojawapo wa nguzo ya uchumi katika kaunti ya Homa Bay, kuimarisha maisha ya wavuvi hawa kutaboresha sio tu afya yao bali pia mazingira ya ziwa Victoria. James Latano, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Homa Bay.